anasema ya kwamba ati akichukua mamlaka atafunga Uhuru Kenyatta, ati atashtaki yeye. Mimi nauliza watu wa Bondo, kati ya Uhuru na Ruto nani anafaa shikwe? Nani anafaa shikwe? Hata watoto ya shule ya standard 3 wanajua ile mtu inafaa wekwe kodi yake hapa Kisumu ni William Ruto, si ni kweli? Si ni William Ruto? Yule mtu ambaye amepora mali ya Wakenya, yule mtu ambaye ameiba pesa ya mbolea, pesa ya mahindi, na pia amerogota wale wafisadi wote, wakina Rigathi Gachagua, Aisha Jumwa, wakina Waiguru. Nani amerogota hawa? Mimi sijui ya baba, lakini kama Azimio itaingia, siwezi kuachana na Ruto namna hiyo. Lazima Ruto aingie ndani bana, arudishe mali ya watu.